Habari, ndugu, wazazi, walimu na wanafunzi wa shule za msingi pamoja na sekondari. Nimeshuhudia mara nyingi barabarani na hata shuleni. Wanafunzi wananunua miogo kama hivi. Wakati mwingine wananunua chips zinawekwa kwenye mifuko kama hii. Wanapoipata wanaanza kula kwa kung'ata karatasi, anakula karatasi, anakuta muogo, anakula muogo, anakula muogo, mwisho wa siku anaanza kutafuna karatasi. Karatasi inakuwa kama hii hapa. Anatafuna. Na mwisho wa siku inakuwa kama hii hapa. Sasa karatasi kama hii nimemkuta mwanafunzi mimi mwenyewe anatafuna na imekuwa hivi. Bila shaka kuna chembe chembe ndogo ndogo ambazo zimeingia tumboni mwake. Chembe chembe hizo ni mbaya kwa afya ya binadamu. Zinaweza zikasababisha madhara makubwa sana kwenye tumbo la mwanadamu na pia akaweza kupata kansa ya tumbo. Hivyo basi, mzazi, mwalimu na yoyote yule, nisaidie kuelimisha jamii. Kwa sababu mimi kama mwalimu nimekuta mwanafunzi anakula na imefika hivi. Nimeshare na wewe share na mwingine. Asante.